Et redis. Asante, maraba yingi wawishizi na wakalizi wetu kwa sauti ya ORTC, radio na television. Ikawa katunu rimambe ni marangu harumashiswa shanzwani, risim karmisa nmonti hahuja muranga liye na hurgulishia, na wasi rawamuja na umudiru jimla waldago la ORTC, mesuwe Mahmoud Salim Hafi. Ikawa mesuweleo avenze ajalague na wasi au na wanyu, harma nukto ntaru, nide msanda wa ORTC, pamoja na hima fikra na wai luvani akusudia ajalague nukta mtaru yani di hazi ya ortesi kulana na huana na unyangawanyifu wa zimadi za taula yani avenze ajalateshi harma inukta yubavu miwaja huu na hujolagua jwa msaranda wa ortesi wa utaha aufanyi ata utaha muunanu wa pari kwa manedu wa yendelea ya mavuna yayo ortesi wa jau watuka na msaranda mbole ili utaha zitongozini juzi barikishe wana kaka surungulo na humbulwa tasari mba zidaluhana biwavu soka taiman abada ile pare tuto msanda pada mwana wavo ile zihazizini jizwe zingenziani hauzuri zibungwe tazi hatimishia insha Allah ta'ala wajau avenzi wajau mana sona wakatunu wa zikundi au wa bandi ya wanadam wasika wa ilagua au wa inyesi zatu ya huka mamuri wana mafikira ya utawa wadukue shiswa shanzwani au ya maziwa wavo chungeni wajau nukto ini atuja ilagwe wajau sukialo ini ile ripare na karna masuala na majawabu atu yazimu na wole raini rsumona vani ika manede ya akantivani wanamudiru wajau akarbisa na majurnalisti kwa manu tunguzungu uzulunga na uzulunga ili nakawa na mafikra mwenwavo wajue wadise ya mazuala na wea atuliha ya majawabu wajau suona na uwazi wa tutani wavo vani ansi koordinator wajau sumona tuani wa muja na mzi umengunu wa uwazi wa muji waezi wavo vani wan makensi wankanzu wa siyasa miwaja usona na ilitengwe nini tuvingwa ya pamoja na kweni Hania Ahmadi ya tuko na wevani hafubua mlango utisa ya masalen wavoramburu wa katono Kristo Mkarbisani hau tukufani kwezi naam, salamu alaikum wa tukufu kabla ya wasi ujari na masuala ya ma watangazaji mardihalo za fanyulwa haramu introduksyon na mwananyasi takidini tivenze leo watukufu walati ya tiofahari, walati ya tiovantara, walati ya huji tosha. Nijeni tekeleze yangu maoni, mlawana na hutba, inobanu raisi wa daula, aito wa hamna saba, wa uveleha mungono mwema wa maraia, wa komori, wa ndani na wa mwenze. Bamaviza nukuta zunamani raisi wa daula zitekeleza. Na haizi domanalu na zoleo, ulawana na domana za upwendesa, ilidago la ortese. Jiri hadisi na wanyo wa Komori ha zuzulo mani dirufikirio mkabala wa namnaje je ni ortise tofanya jitihadi taiwani na ya magenro taiwani na karakara taiwani harma inti kami madabla resi wedo lazine sa namnantini ortise li toko hashir ile mionano mionano wafanishi hapari isike marde mina mionani hafanishi ha ambani kula wakati mionano wala kawasi mavuna Kondrego shabaha unu tena harumu wazindivani rirongowe ulawana na washikundisha wanadamu walionzuani wazifikiri huregeza ulirala yaani di harumu ulukuzi. Di kabla bavo watukufu na mkaliradhi rirenge bahatini hal dina la warumish jimla wa iortese na iradio nzuani, radio tele nzuani nombani direktoro yetu wanamani Faharidin Abdulbay. Rimvelesheni muhono mwema wa mwaha wa heri na baraka utukao muhono wa salama na amani harumu inti ya tuini kemba ni undu mwaha inti ya kumuru kamgu wa venze ijungeo harumu alipengele la hujula wa harumu ya maisha ya shu songifu yende harumu wa maisha ya lumbane ya harna hara au ya ujula na bavu dini rumwa matini ihaluha shizungu yi emergence ri profitezi ne batini vani rumwa mbe nimbane na ikare rengezi mikrozini vani leo de marangina untu takarajitosha wala karasi karisi vani mbarahar mwa ujabar berivenze lo wa Komori tumunyingi zirendeni izuwa vengyoshi babo simbulishia ni wananyasi majurnalisti na kamna za huudi za maswali Assalamu alaikum tuenge tutukufu maana ni majurnalisti wa babatu mwakubadi maja harma maonano haswala la mando hula wanana zo skaode znukta wazi utovenza uzila guwe harma maonano matangazo Sijua mba huwanana mikarakara harma zimbawa mbali na mbaza, harma zimbawa mbali na mbaza sirikali. Ortese, isilazimani, vuke majurnalisti,
wanorongolo mama journaliste d'investigation yano hudunga habari ta habari itoka omba suki itoka omba habari ni itangaziwa ina argument za kweli ampasa mini tongweni na najeje dopangao uforme ma journaliste wa hudunga habari ta ishinde kembana habari ni katito komba itola ortese watu wasiamini habari toka ona tena amba habari ya ukambana watu wabadilie umenyefu fanchizi hao haru masikidara mbana nda maraba ya bwenhania na ami nisikiri amba swala lilo vula diswa na mfwa ortese lina sura njema halisi bale da gola tulila ortese wanadamu olisi kamba harili niji la sirkali wanfwa rungova na mfwa sirkali mazamu narangula rengazi wa manazini amba kwa kila mtu lombane astamani arongowe harumazi mikroza ya ortese wasumbulia arongowa na wasuambia mabamana pia ambane tungo moja mtu katu warenge ortese alihidza mtu mfano hati sivozuzi kavani rafike na rikia jimbo la kavani lapuka letuwa ortese tu antaramba katu la tulwa jimbo la dia watu wamana walihidza nao kweti lihazi ya radio mardini madaloze nye savavo efektivma vale uwa wantu lombane ojipanga ahutafiti ahutunda dino rongwa mbane watakaza juhabari wa matafiti wanagolomba investigation watu wao dagonvani mnao bila abda di uwamini ufwa hui mafanya hazude kamus kubali mahema mwifanya lewe orte seini lazimu arjiliane na mna wakumoro jomba ini yao untipia ini ya turo tipia orte seina kijani mumbili vande nrao sirkali yotu alfuvulayo peshi sirkali pesa za sirkali zili pesa za maraya yotu alfuvulao relivi baundhi ya watu wafanya zorte jise imizahara zini mbrengozo mwemo na matie umwenge ya mata au zini zilivuwao na nanyasi walio faranta au baundhi zilivuwa wanyumarenga zikanali sati malagoni zini pesa zingio vavo wengini mwazi pesa zo zo livuwa baundhi ya watu wafanya hazi ortese bimana mkumori ato mpesa zahe ili apare aone shombosha heshini katojwa ahiniwa ni haki vahaminio wapo wantu warumawe yizi leo wantu walone sirkali leo lazima wanojomba ni shombosha ortese shini tishao uke wao shini shatu pia wapo leo na ikale oja ili pari ya fununi amba vwavama na fulani harumwedara fulani au waziri fulani au konseye fulani au afanya kosa mardelo dezo wazinyesa lazima ni wasire ndera tafiti atarpari dalili ya ntongo na karpara dalili ya ntongo siro ngoda gomba wala ka wasi muna mana karafanya haliwa ukarahu yinzini wala iswe daula ashemeleza hajiku na sunzini septembre ya maha wavira ashemeleza desambro wakataka pari wakataka kame conference de pari uwana na umenyefu ashemeleza sina vozi haru wa mwono wa mwaha huwana tena na mkarakara wapo leo katuwa rakenti mbane ura iswa idawla arungowa rikenti rahiruwa ziri sivushia wakwe ortese isirengal fuvulayo rangu leo toko demu wasu jiliana fete malagoni na mijini rikao kakwasi mtu asubutuo arenge dhamana airi mtu wa mamea wantongo menye futuwa nungijirio zona rakenti lezilindoni rongowe wahambilwa dalili yao tini kusina dalili au kusubutuwe towa wakati kudhulumu watu mbaba nyisi unu ortese rahizi para daru wazurungu wataka moja nawe lazima niri tundera busi atakati kwa maniri maizi mbara tujua liru ngori rungu na ikaya vauti desu tongo pia mana tujua rungu ntoko unu mtuwa hende mahakama nidaone semba haa zili mwaru kwa kazali ngana wasi niri hukumu mtu wasi risitowa zo za dama zako lazima ni wakumoro wazurungu nyisi rungu wavani haji kali uka ortese kaya hentu wavani hafavi wa menyefu na ikadi warumao na ikadi walu kinyume na yezi na ikadi walu warumazi idara ngatiti mfano hadisi watu walu madhwamana na rungo mfano madhwamana wazilaptali madhwamana wazilekoli madhwamana wazifunksyo publiki leona ikawa hentu wa sharia amba sharia fulani tishani welewa shahujo enresa mfuna shistahimana shisongosho no menyefu ntini jesaka shistahitini sharia doku nsensiste winania tena nsirenga jikuvani wala kartofanyia mtu kado wasi ortese badaka razi jua bine karazi jua kavwasi lirongo shinzwani matini kavwasi shekhi wala sharia
Deje harma uvande warungo wavu wami hunu wajau harma I erten sikir ba yonzia wajau kama wasir tu zoinunga maneno yonzia bi wakati lugo vani wasalia ikomba wao jambia tao kwa vula banza warungo wa ne kwa sana mbovu hijiriyo waja orkese waja erten yao waja harma radio chako yonzi watu wao wana ifurso yojo waje au mpaka de wanyu ya lazimu rongo nitongo imana watu waishio huo watu joa wane nitongo ila nekadi wali kama wawo baliliwa mana unu de ministry mana unu de directory mana babu mwashe jitongo ewa vani za kalte mbili wakati vani wasi majurnalisti watu walo kutidu wami wami do dhoma na de majurnalisti ojo para nitongo habari waki habari ya rongolo wasenda nda wei tunde watu joa waje haho utuweke mhabari na utahawi rongo webe mfano usiria mtu ule anohimili ya hashari utujua wirongo yovade wasi tujua rubutite suro yaho rubuzi dirijilaho atampa sujua mbani ule de wawi muhimu ya barile ike mbani wirongo ina uthibitifu tukutani nyese vani leo nami sumba mbani tukuzi ajiri vani ranguraja vani rongo mbani namche mrongo ya rumaziratiu na stele zanyo wengine wana damu kaski waelewa rasi hadisi niko wasisha wasu tamani mbatari fanye mipango ya hubadili ya na fikra harma nchungu ya hawa ya sahijiri komori wanadamu kaskiri ujibu be wakati liwa wanadamu wasilia baka msiri vazi mikro leo nekafano kwa mtu walu harma wa unyuma awa vahanu atujua rire batina tungu mtani mwambinyo tujua nila mvulishia be liyala rungwa mbasira mvulishia kwa esifa rudhiri mtie na kakarasamini zili azurungwa mana kwa nchungu narifahamu jengera profite mbavale Yortesi ya tayari na uwe rungwa vahu mwenye. Kawasi waziri, kawasi konseye, kawasi tena wahu alahala, thumma alahala, mavamana wa sirikali muruma uleo na mfanya tansion. Na mfanya tansion. Mavamana opposition na mfanya tansion. Mana ronti pia, riru mwintini rishijiliana, kila mpuzo arenda. Plasi fikiri mbavale, waye amtu wa sirikali au waye mtu wa dzina fulani ah badineka karasi jua wale karasi dhulumu mtu basically mbani huwana na mkarakara usandri sadi harmanda gole orteselini na mimi na sovenza watukufu vanu tuko mbani mtu watongo na muhiri ya majournalist muambie mtu uthibiti fulani wasijua para papier yangiwa jua yangi heri tite zote tao revenue zote revenue wao kama hakama mwili mtu hiyo tungeone mahakama Bia alimuhimu wasi kati wa rakamba ni Ristiri umenye fwenti Leo Madamu wasi kabani Kahunu reenshi hunu Badameso alumeo Mana hava hanutavo Weshawa subaramba arla kabali Asiensha arvo dunia la hilangina Basi li rakabali vuzi tihaki Nekale mshara wa huli wawo Nekale zinafaka zilo volo wawo Fanyi hazi yao Liwarenga wajiru milishia Alhamdulillah Nekale zinafaka zilo volo wawo Aone kama mshahara lo volo au rafiki na banki. Iwazima mali, ufanye hazao, alhamdulillah. Bimba na hekawa de vale. Usiprofite do manazlo volo zo vale. Wenye maraia wasi ortese na kari kufua kwa stiriha. Tsoramba basi kusira mbozo tola, tufanye hazia tunero tola. Basi sami na pesa za la tortoa. Mana ai habilini. Wede irungoa. Bozimba lazimani leone kentini te basauhi. Leone kentini itaha inde usoli. Na katanga mwe emergency. Emergency ka juenda na vanu walu dhulma. Ketu juenda. Wafwasi demana leo ortese la jitolea. Rijibu rambio maraia. Haji la rahara hukambarangu leo rege doa manazatu. Mbratu fanyo umenyefu. Vama umenyefu hei jiro hunu. Tukia mtu. Aende mahakama. Ahukumulwa. Adhulumu manantu. Adhulumu shunshantu. Leo rimpada mtule amwenze. Ala hala. Tuzurungua. Nekari parambolu thibitifu wa kwenu. Umenyefo na vonsira leo haji kuma journaliste wa ortese vonti mlio au na nyaswa RTL no manosi fanyazi wa moja tuto na mrongoliani welewa na mrege wa manazanyu kavwasi hutita umenyefo dalili chini fahari leo rambia na majournaliste ortese mambo katuye na harma conference au harma shintu avolampesa ahezi nga tarimu jwa tumto hazini journaliste kajuka livwa na mtu wa kujomfanyia interview Yo yifu orteze. Ari transporti ya waa yo yifu unu.
journaliste ou un chara. Kausu utosha dialo pia mshara kesi tosha. Biku tuwa na renga fuvula mkarakara. Wajara biamba ne, aha, tia ini bendia mwanzani wangu. Aha, tia ini bendia ministri fulani. Aha, yo orte se ifu hadisi yo. Nanamalizi ni marandu so wana, au vole vole pole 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 pole. Kwa kila mtu ranguleo, asirenga zaidu wa mana hulawana, na upangre unwa huwana na mkarakara. Ronti pia narke mavamana, ronti pia narke mazahidi. Na mje haadabu hamastaha. Mtuwa fahamu, yungulomba difamation. Mtuwa fahamu yungulomba delasyon. Welewa, mana unamtu sumienga, usumkaza mtambo, tunamane kaza kazifanya, unamtu sumienga, usime wa mfitini, yu ortese, mtuwa mbari karisha, bika mwazitia, kasina dalili. Yani ortese, limu lijumba na idawla, nasionali, le mwoti ya ntongo, ilazima nitungwe rendeni kemba ni irahara. Namu. Mwananya chef watu director haswala langina ulawana ne hutuba ya muho idawla itekeleza afushelia marhaba i ortese hali hazi na juhudi za wasifanya harma mwanano wa mabayote fuendele ya pari haibwe kamba kumoru wengi odungu hanzia za tele na radio na mnajeje dojo panga oma journalisti ya atawashinde ukatika oma na fanshi ziha hazi kamba ke hadisi wa harma i mwanano wa mabayote fu atawashindi wadungi hazili wambia marayamba tongo fulani ya kahadisi wa harma pari wakatunu ingi ya nsiyani maraba marangina buinhani ya loo mkinu himifete maana maswala mtraso na maswala mtratu alia nusifiki mwonsfugu shiri ya hairi andani resi renga mshabahano rimvo shiri wa raiswe daula na wantu pia waono juhudi zifanyulwa ni ortesi maana nsamini mba juhudi zafanyulwa ni ortesi ata ikonferansi li wakumureo na pia bahanu waka lisi juhudi shashi be rjambi ya mbane dehalu raruzungu wa mbane fuvulatu la utangaharu mwentini delini basi wanyolwalize bababu wa Faransa wa mwenze balu wa sila afijo kabwasi wantu kabwasi wantu lebali wolomba kawaso ni radio kajua mantongo sendeli ya kule wasijibu la watune manamdisho na afike beso na zivirao kundu nuku leona kawra iso edawla arengo shabahono wa shukuria ila shukuria duwasi ronti pia wa Komori na ihortese na avu juhudia tudo zozo wenhania. Msene kamfano? Na avu useni na wantu wa wanyu mlao na zireportaji. Lazimu mlao pareni. Vuzizi prezidanko Samia liparela lingoni. Amshemeleza waziri Shabuhani na Sheihani. Ukazihaza mabarisi nisifangilo na mustunde. Na kamja mpara mbaka zafanyi shihapete na mwanyo mtu alifanya. Aregeye. Karegeye nere mahakama. Yudi hazi ya tuwasi ortese. Zihazi wafanyu la conference de Bayeri Maurice. Wafanyu la conference de Bayeri Doha. Kawasta moja. Wakumoroni mavuna. Wakumoro jitsa. Vantu kadali nikula mwaha. Inde lagwari le pays de l'éternel recommencement. Atalini. Babuyi juhudi ze ortesi de iyo. Ala hala mrambi ya mbarkubali wa 4 miliari. Ya euro. Ala hala mrambi ya babadame sorto si tufanyato mkada. Karazi fanya babona mkirazi. Ortesi tsurungwa mbatarava. Karsona ya mavuna. Haya, leo ya mavuna li asija. Na muve wa wastahiki wazifanyi. Erika mifumezilia vila vale rilo zingi armazi nyumba za sirkali zifanyulwa. Nyumba za sirkali zafanyulwa. Kapara mahamili zikomu asituli amashi. Mana mfavula zihazi wazifanyi. Unde mwanzani wangu, unde mwananyangu, nimba. Sikusendara kwa nyumba ya sirkali. Sikuwa mbari wa suve nzorongoa. Na ingia vale, ivitri ile na kulazimwa milo mwenze njoni, nione mwenze, mtualo mwenze dano na milo ndani. Yo hazi ya sirkani. Waangalezi bakaza vitri zini, wagu haganta, mba usona mtualo mwenze. Ile hazi ya sirkani. Bele hazi ntini, ivolo wa mtu, yote mwanza nuwangu, ha, wa mwanzo ngotuani, kori kwa rafanya, tihaki. Karna huva mtu na fazimane ntini ya tu, ronti pia. Taru mwamba mtirahara, taru mwamba mimalaika, wami nojo fanya erer. Biwasi ortesi kato vamtu nafasi. Vuzuzi, shikawusha volo wa manazini, walo mweleshe ura iso idawla Azali Osman, izi hazala wana pari. Prezidano kwa vuzari mehutu bahe mba, janvi evana tutia shikaw, shahujo duingia zintongo zini. Manantini, zile wantua kubali amba wasujur saidia. Walo bani haraka haraka ziluwa zivotewe za husailisha watu wale waje
wili manar mi mwizim gomani zivotezini badameso zivire asalama na aman ili ma député watu wanakenti haraka intikar motulivu haraka watu wanajua waje den tokoti de ohuja tokoti de ohuja dinamnal swara falito fanyishi hao mana mi samin wamtakar mwishika ushile besikura iriwa randa rele shewazi hazi nsamini mbana hika tunguzile zingili hanzi yani haa pato subuto akivano chifari mba haa wami mkomori raha na leo mtu unahaya nisimuto lena disivan watukufu wa komori rangu natenda mwana wahurumishe komorini nizara mwanti nyengi tu unutongu nyengi basi hivo zuzi mwa doktobor tu wasuli maroku tika uri na kutu sabani tali hazi yani hangushu taka na iluwa mba maroku ili tia shafriki Jashara bubeke nagashi, iwasuli haruma daraja ilumbane, nsamini mbanti ya Maroku, Casablanca, au Rabat, yu mijimizu rana mijiba wangu ya miji ya Faransa, au Angleterre. Nsamini, wanitongo na yuona. Sabani basi kumurini tukali itali. Basi Maroku wafanje tawasuli vani. Wati elewa mbava manazangu zini, ilona zovani ortese, lihuti ya hima umenyefu rendeni, ulawe na kakula lazima nifanyule ifanyule na minselenga hadi kula anjuo bimbio asiwa mbeni tisifanya ini tim zaha kula anjuo bimbio asiwa mbane wami msubutu zirenda wabu nsambia wa komori ukai ortese itungia malagoni imdiseni zihabari ze conference de Paris itunedaru mwesirikali imdise na nahikari isha limbisa mtu karongoa mturungwa mbaru lomdisa fulani arugwa kasurongoa mana tunika surongoa ili tunga na kutaniye sembaneri toka hashiri rivete ntongozi. Nam. Wale, kabla kare na mbili mwajite kumana, haruma yi sepa darme konferansi ya yejiri. Wa maswa na tuya jisao berisege mwajite kwa haruma yi ortese, bali ontu wafanya hasani. Ontu wawo wangavi, hali ira mwaja hanyi wangeza wangavi, uvunguza wangavi. Yote suala mbana akoli nilebeka sina mtongo. Vani tutu hambia mba ntualo vanu wangavi. Yote tujua nerogoa. Yote tujua ntuwa zingoza dago nangu. Nuhambia ntualo hazini. Ukontreri ortese fardini na bezu ya mrega wana watu hazini. Manaza zifanyulao za nyingira na watu alharumi ortese. Hili ntushu na nuhambia. Ntushu na nuhambia mba ati. Mtaika mwenze mwai ortese. Mpusika mbali ndago watu wano wengi. Jau vamali zingi ovani. Zungio vani kadha wa kadha kadha wa kadha. Uhenda torigeba wame na mtuma isi. Jeli zinafasi za huwa livazika vavo. Basi nisamini mba kula zimani ndubleshi vangu. Wawo fanyazi radio sijuwa be. Wa ema siku tsotu jurnali. Na mneifanyu lao. Wanuata omba kula suku ortese. Nzuani. Ngazija mwali. Wafanyi jurnali ya radio. Radio filme. Wafanyi jurnali ya shizungu. Kula suku. Yeti hazi nyangu. Basi topara mbantuani, remu sangale le raza hazi za huruma zao, zo ushia. Mtuafanyo hazi radio, wao si ujua, ortese, wewe jua le rangi yao, bekashi le rala wao. Na vale, alhamdulillah, niswa shukuria, ukambane waele wamba, le rahula wa yoti mimu, le ramuhi mrele hazi ya huya isa. Leona mungale ortese, rasa kashin ra produce emisyon, wana kumurwazi ni rao. Hakalite, mana, lizi hazi, lizi nafaka, zivunguha. Na wanadamu kawasla watio wenhane yesa wa majournaliste d'investigation yani majournaliste spécialisé le ortese kasina majournaliste spécialiste en économie spécialiste en médecine spécialiste na wao na haja na wao bintongo itini nafasi za wale kasina basi nsuambia mba jeni na kubula zinafasi serikali ya kombas nafasi amba rengeze ratu engeza yule jabu na tuzo vela rumali harmo itongo hiyo nam na bibi Jafar la gazette de comme à la langue c'est revenu les harmazazi na yu za radio volant par une expérience c'est le papa le stomo kasanyangu bel sala de lib ri sana no kana ba hiba ma majumba mengi wa ntoro ni sio bure wa ma benevol fa wali yu mora atuno tesi wa ma decisionneri wa na ma redevancier et tongo yu wa inégalité si confirmé Zavili, solution tini, le wifi qui roule à Hogun. Sangan Salavili, qui nous a dit la mission, va pénalisation à Fanny Shiha et Maraïa et le Mawar Malbavla Chiwe. Zvotez à Mission Zavira, il biro ya Zao, ce choix collège. Avoir si Dissal Spalaline, qui nous a suivi en toi, là, je m'organise ce dont je t'ai dit.
manana kaka sarigia ma électeur plus 2000 wa sala o chiwe mi di majuta achuke hunu hai voilio mara fika na masali sa o denonce nyangu leo wa o masala ngu ya mailia yo tana kati para mu wa katolo la velilo loti langu tongoza vote zo kazani nusu kwa mtisi doma na sirikali tena mi hazia ngu bandra dion tangaze fikiri mba lazima nomzunge ministre kikiva hanwa leo mtisi alalo awafana na kiki bezo kazani nusu kabala wa hunu dezo zinyesa zangu hangu hunu ni stosha hidi mbangu na msiri mtubure. Na iti kati irungu ambatina huruma mtubure. Dalili nchini wakati ndo ministre de la de l'éducation nationale tiharaya hurekrite ma benevol. Tiharaya. Amutu narungosha hidi mba naparumbrega benevol. Mana teluwa mba haruwa malezi ya turulo na yu. Haruwa zihazi. Ulalo benevol au stajero ruma ta angamia. Volomba stume ni urengwa hazini. Weka juu haraya. Isukua ringwa huku kumono tena. Aisari kuritewa basi. Hamfunde alo zenye sawe, alo tizurungu wa manu bane, simia mwezi mungu bane, itukuzini zilawe, kwa keusawa, sukutu kwa manu nata mwasiliwa waliwe, ponti pia. Mana, wasaliwa waliwa zile devansi, nishili wako mwuri mtangao. Iyo, iyo onda tawanibe yu wani wa, wasunele kuhunbayo, yuka fijoswa, itadera wakubali watuwe, hakizanyi zile muzitua. Pide mana watreni uhulivwa, pide mana watreni uhulivwa. Ben samini mba tatuwa kempu wa kempesa nitenendeni nisualive. Watu mtu wa mbaizi wa mti mtu wa ufanya mba ni kwenye mnyo aruma asiliwe na mnyawe aruma aliwe. Doku sinia mwizi mgu. Haru wa mahati tuwete wene sirika alivanu. Wakubali rito yu wantuwani. Ri ki haru mwa yeta kamgu wa benze. Ilo mba niyo katiko mba zile devansi zija. Madalu mwona dagole nrakinti vani. Randu suhu ubus za bambi za nazilo haru mwa dagole. Ilo mba ni dagole haru mwa ziro. Donc on sait que manière de toujours rezi harma masuala yao na masuala gina maana wakati kausi mingi rais wa dola ya kama rasali asmani harma yote baifanya anongwamba nul ni au dessus de la loi y compris moi yani wai soit exact yani il faut sûr y avoir une chimie la andra ya vili ainsi cette namba to parava savani y administration kaisi njema yani bavu rangu shfunda kwa para pasavani bavu asurungu wa kukamba ilazim kakula mtu aelewa afanye haziyani mi mengonu bavu osuona mba opposition kwa para pasavani wasidae mba daula ya haki wani daula haki ni hivi na tia haki ni hivi wamesi jibu suala la uraisu ya daula na mesi fikiri mba jawabu fari lezini rangu surungu wa vani manajiru husu nafanya mwana na matangazo unuleo ni hulawana na hutuba ya urais wa daula sirwa feche mwanzoni vani mbami tajitosha sirwa mwana na mwana mtidi mwenye zankili ndibwavu urais wa daula ashemeleza hajikali mbaka wasi mtu alio uju maishari ya atawai mtu najue mbani kamtu wa waziri wa president kasu uju maishari na kamtu wa konsei wa president kasu uju maishari na kama mtu wa udirekteru wa president kasu juma isharia, atawe isharia chato mbukumu. Na ziti zaenra usoni wanyawe, shatunga waenra wa usoni, liya matangazo fahari, liya rungu wawo. Matangazo, liya tutu wawo za dama. Bavuna hikaa, mtu wa fanya zala tuzahe, aparisiwa, kawasi mkasu juma isharia, isharia chato mbukumu. Wala kawasi shekhi wala sharif pour si répéter na répéter dizizo. Sala le moja bali le daula ya haki. Si sio mba daula ya haki yo nzuri mpuru mba daula ya haki. Yani jelo akora le zamba daula ya haki. Za nazlo mundu babu ntini la tuwa jibu. Kasi ruma isi daula ya haki. Mana le wen si bani apara roti pia rumu. Fari ri rumu buzu regea roti pia rviri. Na wali le wowo. Ya mabiru kasi na fete. Msomu kasi na fete. Ununu kasi na fete. Deni vana nambia nabini mba kende su kwa kurofanya mtu utunduzi ya kwati na mtu. Avishi mlimi. Haribu inuwa mambia mba. Vawantua kenti hatu vani. Ambane kawo kawasila. Babu vwanza. Vwanza. Kawo kawasila. Na kawo kawasila. Babu vwanza. Vawantua kenti vani mba kawo tuduwa rumao. Vuti daula ya haki. Enyi. Bozi tidi mwakavani. Nsa mnambie wakati mwakavani, wakati ntini, li mwabulia. Nali aluwa twali,
wakati ni mwabulia zira duza za komorote wala guwa mtu kinyume wa yezi daule haki yali wabo na mjambi manakade izi sura katule mtu kiko na uzo hala na mtu kiko na uzo mwizi mkwa rumbu kamukaltina halini warisifu mtaka de wanyu kaina ukiri daule haki wajua hei wanyu wanyu uchangata jambari ni sarungu wabani mba i demokrasi iwozo da okomori zoko ilu raha na leo sisi zaoza demokrasi zozi na maha miateni wafanya revolution dwe siyekli wafanya revolution wawasuli haruma atenti amerikanu yoyo yorugulamani demokrasi wako mwono Trump na mnashagao kabenze majurnalisti surungu mba na haki mbisa nwezi mba ni demokrasi narichi narifa ya demokrasi en fonction na vaha nulio wafikiri me demokrasi ya mokisidanto ili demokrasi waparoo na wafahari haruma raduyashi oksidantali wa mrogo hawe maputini. Waparona radiyashu occidentali. Yimrongo hawe ma adeni deni Bashar al-Assad. Taruma basifanya njema. Dinti, wanatu nizao demokrasi yao, dimta watu yungo. Kula mtu wafudonga wo demokrati. Donku demokrasi sekuwa. Kile la devizu la demokrasi. Sekuwa daula ya haki nartie. Nartie zana. Harumalikali malo sojuwe daula ya haki. Leoneke daula ya haki. Utawu ime. Ufanyo menyefu. Wahire mwenshongwe. Ukimane maudhulumulo. Kwa vuka. Kwa vuka. Na misikiri mane. Iyo mengonu kwa sunga lazimu. Diwana nyasiwani. Misikiri mbali transition. Kwa imahunu. Aritiji anavamash. Anavamash anzwa. Intu nite na mwanangu mwizi mbia zwa zena. Nzwani. Ntando ngoe fahari. Haru malikani mali. Ukawantu walo vani pia sijiliana. Tinabamvi ya. Madina ya wana abigavani. Na mimi sasume wanyu njua fete wanyu rungwamba mamu tsali mwafi beja mdwaroga ayimurungwa ni srungwa zangu na mnani fikirio sasa makalima la Hussein Mahmoud wala rungwamba tsavama na wazunrungo wao biti tsoma na zwa welewa kwa mtrungwa halini kawelo halia lushwara lapo tumusano kwa mchini leo kutujua wawe mwamejianfari kandida, mwamejianfari depute. Kutujua ufundu wangu kwenze tu muniri. Inspektrisi, generali. Wakambari leo tende mkutu zinzuani. Zintuwa bezashi hapi. Zintuwa biasheje. Mwamejianfari, wolo tende mkutu zinzuani leo. Urumu inti hezi kalite pia. Intini huru mishezi kalite pia. Leo utoke mbaru wa mkutuzi. Maana arsijo zo muimanazo ulo kutuzi. Ya makalima mwerongo kutono humungi yao ulo kutuzi. Au depute Abdala Ben Omar wani. Depute nasional. Depute Abdala Omar. Uka asamble ta kwenre nga tahiri wa asamble. Jula meti nonzwani leo. Sa meti nonzwani. Ha? Vani kwa kalima alfari ufanfeti volo wawo. Kalima nini sinu rongo watina nisaharadhi, wanawa misi halifa. Misi halifa, halifa huma adimironzi. Uzuwa kati, randisa ya mipangu ya teater, ambakadi umuhu arsa idia tarawaswila harumu ya teater liyalo. Yon ziro muru kwa zinala evan leo, beni sinu rongo wa hasibabu za dhamana. Doku nisaharadhi liwa na wane, wanswami. Ukambachia tiketi harumu atiliti mrongo wa bao. Misi halifa huma adi ancien premier ministre. Zikuwensi wako urvazo harumu ya timi. Zadi havi leo. Zadi havi. Odi mtu lazima nujo yime mba utahudu kwenzu wani. Hamarangi na nsaharadhi wanawami si halifa. Wanarungua lizina labba wabani ukambani. Uo mtu atanga umwelelo sunu wangu. Aungi harwa marengwe. Njondongwe mfano? Somani, mali una uthubutifu wa nchongo ini rungua womba wa kutuzi ya wini tumuli. Mazanua. Rambi swafi. Suhambi ya tirungwamba yu ortese. Kaito juwa ya rungo wa ntrongo kisi. Rive fano rena. Wafanya bujilu vuzuzi. Fanya bujilu vuzuzi havi vali liliwa. Mimakeli tuwa vani exactoma. Lafanyo lwa. Hani vuna kenza mungu ntrawa. Ya makali makava vuna rimeri de zi hakizanzuani. Hinde zi katreventiti kama ikalteni. Zi hakizanzuani. Na ika mufuma anava march anjuwa. Ini mufuma. Awi ni parti politiki. Sharia shakomori. Shanyumeni vanbeshe kamisi shkubali. Shiharamiza parti ya zisiwa. Yo interdi parti ya zisiwa. Ya makalima ya lao vavo, mazanu wangu. Mfano hati nsufa mfano.
Bon, les nuances d'Alini, vous aussi, pas là, fondi pas là, ce que fondi. À toi, papier, mais ce qui est quitté. À signer Sambari, il fait rien de ni, il n'a pas de il fait rien de ni direction, il fait rien de il fait rien de ni, il fait rien de zoani, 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 il fait ukutuzi. Na makalima mnyangorusi ya juwa. Na asiri si mjuwani. Leo Dr. Lagera. Vosu siloka ministri Lagera. Vosu siloka ministri. Leo chende mkutuzi mzuwani. Lagera. Manzano wangu. Zisiri risa hadisi. Na minisurungwa. Sharia Shakomori. Shihara midza ukutuzi. Yuti aferi ya azali. Na wanyu. Yo aferi ya wasi wa Komori. Na wanyu watu msaho. Na wani watu mtaho mareneni mwanyise nzi. Sharia shtorumilwa. Tia nilongo la pete vani. Toutes ces sessions. Ou tentatives de ces sessions. D'une ou plusieurs îles autonomes. Est interdite. Interdite. Et qualifiée de ces sessions. Tout acte portant atteinte à l'intégrité territoriale. Et à l'unité nationale. Et nul de plein droit tout acte ou toute mesure de nature à porter atteinte à l'unité de la République ou à mettre en péril l'intégrité territoriale. Zizo manzano wangu na mfahamu vanga maseli ya mwendao. Museli ya wadiro. Sharia shturumilwa na wasi ortese riturungoa. Zurisa. Leon Fano, swanda fahari. Fahari. Tingi avant, c'est fini avant l'an 2000. Moi je vois au couture sur le donzoane, nous sommes enfin. Mec, l'an 2000 c'est fini avant l'angou janvier, t'as remonté par septembre, t'as dit voilà tu es au moja. Bien voilà comment les donzoane y a tout, wakatu y a au couture c'est la fille qui n'a pas narsa mehiane. On a mes chers amis bar narti épanouie. Ouh, ils vont toi. Caralivo et mes chers les caralivo. Na voix vire mes yahara. On soirée moi ram 97. Ta criba nous wakatu au couture c'est ta ouasuili. On a 2002. Voilà wa mezi shirini na mili mbwanzwani kawa livwa. Ma fonctionnaire kawa livwa. Wa mezi shirini na mili yo kawa kotize harma yi retraite. Ije para mani na wakato kutuzi kawasi fonctionnaire mzwani akotize harma yi kese de retraite. Le wo mzwani, fonctionnaire mzwani, ay mwada a la retraite, pare ajoui a pare retraite ya hi, il faut accomplete mpesa Kasi untinima 750 000. Vwa pa retraite yake. Rikozo ukutuzi. Mwenzetuni, Munir, kana baraka, fundu wangu mtukufu. Wakato ukutuzi ukaza ungazija. Ukotize. Kusina problemi ya retraite. Wema na retraite badameso. Fikiria wanyawe. Serike kule ralawa. Berkozo. Rikozo tina rikozo. Kavasi fonksionera wanzuwani avanse wa. Rangu 97, tau paralelo. Kavasi jeishi mzuani. Gendarme, policier, au militaire, a paragradi. Kulawa 97, tau paralelo. Musirongo wa honombari, jikitlongo wa matika na angazi jana muari. C'est normal. C'est normal. Daula, ikali huho, humka yaka. Basi do msamuri gizole ralawa. Ntini, yarvingi ya kufusu nzuwani. Nekati ni uhanyi sana. Yende tomu isuwe paramba. Wasi majirani mtsamdu na meroti ringile na zibani. Rusu uwana. Yutarehe nziro. Resimu ambia ni mbara hashiri. Na wasi kartumba ni nafasi mwaluti ya kutuzi nzuwani. Rahashiri. Tinafuma rahashiri. Iniaturonti nzuwani. Na amu nsirengaji fahari. Ndongoze wananyangu wahu. Wa siasa, wa maha na maarifa, walunga sijana mwali. Ukanzuwani niti chande bata yanyu. Ukutuzi waka 27 wakati wako mwenga almarhumu taki. Wajatanganyika na wakutuzi wa nzuwani, wadukuzi unu wadukua. Ari watu mdestabilize taki Abdul Karim. Wauzu di wawawo di waliyo mengoni. Musijua madina yanyu. Watu ni mrungo mbani. Dalili chini. Wewe mungali mfano Ismaeli washwa nule wanzanuane wasiasa ngazija. Wewe mungali mfano Deni Dr. Lagera wanzanuane ngazija.
bizirisao wakati kwa mwenye mkama wako vozi yeti ndi makama vice president fa vice president iko mode vozi 2006 be sezi dia koma mka fa lo mrende ni ya mujirani tini kam geti bo fa mwezi kwa tombele lo tuja lo kam volo kam sibola maketi matulia dio kutuzi nzwani ulani wana mensaje risha wanzwani e ala hala wanzwani likodzo 97 mshuko pareni mwambi lo baba wa rehemani char parentini embargo rikavandra koni hata gazwali rakurumia gazwali raipishia rihudungwe miri ya nzwani taikomo tidani mile mirole ndeni lewo ihaya tindi kar parentswani vani tini de kar parentswani rema de barke mavani taru nzwani vani rikama ni mtwa kotamani nyawe tafadhali tsamara zini barangu kutuzwa cha nzwani wakato dukuzi ni wala wandusongia isharishini toka mane mpa sitamani aende maore kawa swili alhamdulillah kawa swili afia baharini bas wenyewe listi yoko chini ndio neema tun hangu bani na mrege wa manazanyo wasi wa nzwani arisenga tatu kwa maana na minsa hashirisha wanzwani ba na rike hashiri i anava marshi ya nyo anava anjwa ya nyo na mlisho kutuzi na mahirema na mtwa hirema Nitu mwantini. Kaka sile una siyasa. Sile wani. Na misu nguwa. Nziye kalimebo kamina masuala. Le 19 fontwa si vote. Madepete. Wa misu na vote. Wangu. Na mtamani. Na mvote. Usi vote usi nziye. Usi nziye si vote. Unadro si vote. Usi nziye. Lala manhana wa mna wawe. Kusine monopoli. Yoka mbani udomine wanadamu. Unuka suji vya. Wana mapakarti wanyu wao. Wa miti si vote. Yushora lao. Usivote. Ketida gona hona mshe wako. Usivote. Bi musirimenye mbaka tala vote. Na kama na maskalaru manitongo yu vawa nsivote. Nama waziri mengono mwantu ilo mbadu wa reajiseo wa mazi rezo sosyo. Wasena na anyesa mba hafi na abdala ngumedi wafanya koplo salami ashivanta zlera zini. Muda wa ukamba afungwa uviri mahakama kesi buje. Nika kwelu musifanya ntongo za kwelu rsizandi saleo. Mrongo tse mahakama andia za ortese. Mazi jiro shishari ante haki. Manam kinishia mezmina nevi. Sisi jibo mana. Sisi mbele yangu kumplo. Sisi jansi dema namba sisi jibo mana. Sifanjiti hadi. Rangono kwa zinzavi ran surongowe. Zirongolo wa nyingi. Na mumporte plenty. Afanya kada. Afanya kada. Sikunako kwa stongo zila. Ruma zimikiro za zira. Dio za dunia ni pia. Zirongo wa na maana. Na wami tizirongo wa haukamani. Dwa mana. Wasirika zika waziri. Zika waziri. Manam komori. Zaharuma mission. Wajirishi ndo washidiro harwa umuju wa mtandu wana wa komori wa inyo wa juruhu inti yao amizinga stoko zili venushia tirongo wazo nizi juwa komploti komplo alimuhimu tisami nimba ili rakuvere salami aka mwono wa umuju wa mtandu mna kamruma aendre mna mtende na kanamruma wa mtende na kodomto wa bahanaka bas yudi ya kuna chuna nafanya timtoa timuashirisha meona wa mera kama maintenant, on a quand même un bar signé sans banni haki. Tu te zongo. Voici j'ai eu venu chez nous bati haki au comme la zongo. Là bon cela tagi. Mais ma comme une fanyule, mana muda wili, ili yangu do mana tanka, do mana matangazo. Do kamba complot manzano wangu ah. Taka van, tikara mado mana za mgazija, tikiamba umenyefu hiji tija hatu. Tu lomto sala mi bahanaka, ati bahanaka. Maintenant ça donga mba. Tina video, tina video. Nsami nimba Oktoburi ya maja na mwono. Tituwa mafoto kama kama yaona. Kama yaona ortese. Mwono mafoto. Na bundu ika maparozona. Mwono kama kwa minimba. Wantua waka mwono hule. Tiatua ya mafoto. Wakatila kofa nye tarahi na mnaagira. Bima na tatua zi video na zibandi kazaka muhimu. Mena zitungu za mahakama. Nika mahakama niri. Batuela bandi. Ntue towa. Siyaba ya doma. Ya mihono na wantu. Yuhina. Ya mihono na wantu. Wamtisina rumbo huna mtu. Tamuhimi ya mtu hashari. Zidwa maana, weka dhwama na pringa dhwa maana zaki. Tuzi wana kenti mami mwana mkomoli. Na une nti yangu na mwana dhwa maana ya juruhulwa na rungwa mbaha nbaki tu. Duku usi mtu wa rungwa na rendeni na rungwe. Na mimi sila tajivani. Mana mti mtu wa shari. Wami mti mtu wa shari ya. Na hika zinizimu hijiri ya usalami. Zinti shari ya shamahakama na mungu kumu. Rujuwa hanwa liyo. Ambazwa renda dozo karenda. Zinti fikiri mbane. Yudi yangu wa ili udeno sebezi ya mavoto. Baruma kumplo manzano wangu wa mtide na kana mruma.
angi mo walam timanza na Abdallah Mameti wami timanza na Abdallah Mameti wakati aja ambatarge mahadisi avole telefoni yangu munwa mushi mtando haka aniiri rafiki yana na mnatofanyao ata alawe mtamdu aje harba matisa kuna rafanyi lublesha sana matisa kwa mnao ya isa ni ukambari juna mbibu mti mazanu wane wamti andui wa mti mazanu wane welewa kama swala langina ari inye kuma vani mjue wano mtu enrao na kireni kabazi za utawa donc quand tu as ni makalima urdeani na harmanti li uma asrongo atsa dola hadi jawab la honte zi alo de olo loso ala tizur soafi nabil loso ala soafi langevi nsamini mba nsamini ambane wantu warungu wantu kumbarle zizu wasi wanazu warungu wao wasi wanazu warungu wao bei siri ya mwezi mgu siri ya mwezi mgu wala musijera jala manmenye deba yangu rajarangiana uhabiliana na hulavisana zo marenda kamutasama amanda mure nembi fanyi mure nembi be na siri msa wamilu leka marungu wabe waleka marta asona asi musiri sida natinzena isiri ya mwezi mgu imesu ya mwezi mgu tinda joka andreda rahitaka atutawa wanifu wantua zurunguwa viajini mamusa li mwafi na kwa kwa rikwasika ziajini nyama humbuwa asila na hile keje ilo huluwa na humbuwa itoelewa bie siri ya mwezi mgu mkwa basi mtu anpafilisha au welewa narine naswala langina naswala langine afilariu rabu dunu salangu kakibse kama hile mwja mazia msuna msuljibu ulawana urungua maana tuwenda ortisi wafanyi hazi nzuri be ramo gali ya warulishi ortisi wa uka na utipat ya uka na uhara wa hondo fanyi hazi maru njini wawo nini idara ikawa mawana be kaisi na istatui yuruhusu wajua na kawa sedapare fanyi hazi zao wajipara mba wasi jiparalezi yanu wa statui ilu vani ideli wataa hupara vasa vani istatuyo kaisi dara para wano ito wadiri rsashi yao ortofenza hatraki ujamudio watu na minister Zuani wanyoti wa Komori reshinder daily statuin ile pare mwana mortese na kacho kuva asipare mtu amwafikisha ambao mtu wa daula ile ajue afanye hazi yake normal ile huwa na corruption sijibu kana la vidi ziarabuzi haribu na ziarabuzi na lorabuzi maana la muhimu sijibu haribu nuhambi na bana kawe ndio ufanye hazi yako ifanya tasujua suto wa hurkadi kwa molo ndo fanya hazi nda fanya hazi yako nda fanya hazi yako kwa basi lazima na hinti mide sio hinti mide maana ni wewe chef wapo ni chef wao be na kwa kwa sio hijiri wao responsable di wami tokono hambe moja haribu usije vani wa vingantambo cha salitina zo mtu gani tirongo wa malalo muzone change ma zijiro siku zino ni voye cortese amba mashababi ndio nazo domana arno cortese siku zino ode binti muhaju avole communication na yi avole information et politique o mwanamtsa avitimiza ma 30 de bozuzi december ba le mwana juma papa le redacteur en chef ma 30 ni basa o wana tsapia yani mtsamwa le zinbane ne carte charity sura yangina lazima ni rebooste na ka kila mtu kwa lazima na retraite rimbela la retraite akenti avumwe wazewere ortez wa radio komo kama ni kwamba na mwana marketing vumwe ritia mashababu Zambi ya mtu, tamtu anambe na ngulo orteti mwamba ni yosi irungo we. Una protection ya wantake journalisti. Vwane statu yu irungo wawo. Vuzuzi, madepito wafote la loi ye code de l'information. Ino mane, istatu ya tu siyode mene code de l'information. Tu yu ihisa. Ivolwa majuristi ihisa, rakonle code de l'information, jure leche sirkali, wajure pari statu ya protection ya journalisti. Ala hala journalisti, kasina liberté ya ufanya zwa venza na tabani. Usijanwa nimbo na statu yu proteje wu. Wene luarenge tongo za ntambo, au kwazi tunda, au kwazi ntini, mana ambilo mba shefu haru mba ane nartie, ujiti haru mwa problemu. Yudi mana rikubaliane, narifanyi hazina mna lastahiki ifanyi ulwe. Na hika karaifa na mna lazima niri ifanyi. Na hika wasi nirafanyi umenyefu kadimu. Kabla ya wantu upia tujiti haru mwa problemu. Nisuhuwa hadi. Ukambane na hika uendre harma reportage ulo parantu ngwe para ya mla mwenze ngas dunga delegation sina basome zange de marifa uli wasirika wa masomo ka ngure ngwa haraka natuvinda para cha bufavo ayo fue komba raimola wa singili ana de tushi ndo ana stembeli hazi ende tawasta ngwe sikir mbani yo mingoni wazi wazi projet zilio bani jetsi de bani tongerze bani tongomoja tudi zinafaka
Bikelazimu kimbaka tunu vani vaba anvizanyu zilio ngazi java andi hungile na rabuzi benanyu na wanyu rabuzi mchanje experience kabla asuenda rahana babu yadunga voyez vos spécialisations ma journaliste la zmani kubalena na ndeso di spécialisé wami langulu yon venzao deini yon venzao deini yon ona masla deini vano mori ortese nationale ngazi jat fa une proposition si proposé wa ti henzi listi barangulo flan wanyo Obama na nchungu fe na katso kwa mane information ija awinzi ya ija ipara dish ka oshile so renga wan farma harmo yeba donc wanyo jonzo na mu organiser na mwa na mu organiser ta taru wa mungi harmo ani harmo inzi ya donc on sikir bane muhimu gwa suka mane ke fete hazimba mon na mando na nyuan wamuka na nyu harmo mabiru ya nyoro basu da jipia ni siwa stambu zimpara u en plus profiter une conférence de presse en guini mwarega mwatwali ya mhotaji ya nyuvani ilombani wa komoro na ntongo watawazi kezi lo zangi namba mwari zinda kala zubani za huwana na ukutu zuli ilombani wa minsi mwambia nyuvani tika hashiri mana tingia vani tuwono na mwari tinia karmwa harmwa baba na mashaka wakazi ambargo za kahunumba wa yerungwa ntongo kadunga mwana wenyewe ikarigia katule wa itinu wazikomite za mapinduzi zile watini washangirizi urengondo wa dhibule wa watu nombani wala wa manani wa ngamia sababu deyo donc wame sikiri mbani neka kubaliana watu ortese mtuwa munire kwa conference biangu wa mnani tu ortese rehadisi wanata mwazikie nerive ushabaha wa komoro mlishi hujivenza na nguvu nivu wa komoro wajike mwananya bala tisa hati sesu ala unde chenadi journalist alwata naam salamu alaikum comme si on a mutu et qui a montagé même comme année de rase ça m'a soit avant mais soit à la langue par rapport na itendwazi comme année de zijibo nzwani nisifikira mbane va absence ya ukamane wakati mwingi mara nyingi kweli wasuki ya mwezi journal hiyo tu kama journal ni mipango mordeni conference de bamba viru wantu wa explique wa ilete omo wake tu pre na mara nyingi tu mordezini nesifikira makazi si mordi ngazija wana ngazija wa ibudia radio sivulisha nungu za siyasa mente konferansi ya pari mufanyishi ya apre le reaksyon na mzwa nungu karakia afu antanki wawe mudiru wa di lagoni na mnantini ndo ufikiri yao ntungu mordi zizo amba lazima nizike hunu ili maranya wajue wa kima informe paskwe tentungu nenda fanyishi ya pari mori wasi mzwa nungu karisi maranya wengi kasi ilo tema na yagoda tema vuna yae à la ville, voici ma journaliste nous fait que codo de Obama na reporter c'est de Norton les fait que la mané voici Obama na commande toshina wakati ma voici ufanya hizi interviews reportages revedia voici je para katamba ntongorero ngwa ne kava mtu afanye ala gonto mba ntongo ina tsovenza mura senda kinyume yani parole rongo wa kinyume na idauda wasu jo chipara wakata mane ntungwe de yo jo tolo hau kama leo ti salue initiative kama ne uirenge wasu kya mu radio abane ORTC abasani ya libre batsaro ngwe ntungwe ya yo disho afuna na kana ntini de watu rijiwu si jo ma alwa toni ti de mbawa ya ubi urse be director wao ni mwanzano wangu speaker mba bana asirunga ba nurlio na hapo director ukiazi habari na mimi samini mba na hikaye yo mavote hejire isa ya toa mana siku zini mtu wona maopoza wa urongoa na waya sele wambane iswe daula arumwame matangazo lazimwani ya hulu wana damu wa urongowe kulana nazo wazensabu mwananya zuna haki na babo ni mengono basi tungo tarisifanyi yani rele wambane radio uyo uyo ni radio uyo rahaka ye ni harwa ya masiwa rele wambane teleka ye ni harwa ya masiwa basi ilifanyila hisabu vuzuzi na societe chinoise ukambare mota haritie 14 emeteur zao kambani zini zi radio nzwani kamili mwali kamili gajia kamili watu wa 63 milioni de franc komoria teleshe sirkali hadisiyo wanambi yamba insha Allah haharaka mana surtu rais wa daula aele wamba matangazo ya yu muhimu tikubali hadisi wa yu erungwa babu ukamba hunu wa deficit ya tazi radio prive hunu ni kasi babu radio prive ili hunu mkini mbili nizem funksione otu na uzu kasi na tenafasi zao shunazi funksione 24 sur 24 yo hak. Serenga hadivani kambo avenze manati hadis nora iswe daula upande 1.
organiser la deuxième zone à dessiner au Rwanda yo priorité à région harwe mezini ya tabili bani ile wakomoro washindo wa ki na mambo singia bani tuwa mtu na rongoli ya mtu be ike lazima ni mavamana pia haswa tani mavamana wangazija wajenzua ni bani wajumba ini daula moja mavamana mwali wajibanume ni daula moja mprasi baki ngazija afanya marudo suku wa ministeri suwako nume wabani ni mon frère ministeri wanume wabani de l'éducation nationale suwako na ngazija ni suwa nume ministeri kaparo na ngazija usi imagine ministeri kaparo na kapitali te suwa nume wana yani maha adwala kaparo na hoko alimutuwa ki waziri wa ujenzuani mana wa mission kusi janzuani wa jarongwa daula ya absa hunu ya baki nchini haya umenye futo mea mene daula kesho ni wana yuti kubali za mwamosha na wawe na rongo zane ronzi amba haloko ongazija ministri uko ongazija uko mwali ministri uo ministri nzuani uti ministri ma ministri uka aja hunu usirungwe maa watu wangina yu anzuani wekantongo na nafene hende uanzuani hewani inti daula ukutuzi doku suwa lalalo linjilia na mwansi profita shabani na mba tihaki wanzuani tano suso kwa mwamane kawasi monani wanzuani suso kwa mwamane vwa absence ya daula nzuani welewa timpaka mba vwe kantongo na mvelede ma ministri wanzuani tidi hadilo au namra mbiye meni daula jeje doku si profite vwa zonongwa ni heteliji watu warneni warike tiambilo wa manimba wakatrakara volao wisa ukomo ya vizoka afudhali rizie Senegas ala monja rzwe rzie mkerabi. Siri arma jasi zlombalu wafanya wa sirhuju wa oru wa karibufu ndi sante mba hini mengonu mamajuku mamadziru wa rivayo. Na asir si maiza momaya wa 2020 na mna wandisa. Rijamba orte sejo seidia iwane na unuru ngole wa umenyefu. Sehazi nyangu manara diyo andani mengonu ma zmisyo za hiyo kaivu. Bina mna ntindu ujipanga wa manai hazi ya mediaini. O manyamudiru sira swala langi nasikia vuzuzi rikia ukamba vwa miri ili amba ikanto harwal bavula nyuma kele na vwa antu sana chabilio amba wana 2021 uswa miantini wantuo haraka haraka para joki kwezi bana mudiru nisijua gani zo zilio mweze uho amba wanrika amba wasuruki wa sorongo amba leo aparei radio wailo vama na wana sijibu harara Natoweza uambia rungu amba wane nafasi, watujua waje. Mada uirungu amba wake unafasi ya. Deo watujua wake konfrontasyon wawe na wawo au wanpangina na wawo wanpawika amba wali okinyumereo na yezi. Au doenye wezi mwumazini. Kasipala langina, tutelaba ya manzia ngomo, wata watu warengo ma bandroli na mafoto herema manzia na amba anabanzuani. Nituzo srema mapareno. Antes que vayan mamana msirambe rumbusu na kamalizera mama. Narzima sala wa mwana. Natubenza ma mtu mmoja tu. Ale director. S'il vous plaît. Director, mata wakati uko mo. Sikana masuala ngina haruma sio fiar mai. Haruma i discours ya president Bercy madao smadza. Tuna nakato. Levani na kutana nudi se. Director Mahmoud. Walo kam kutu sibe. Monsieur Bourchier. Sufa hajeje. Ata ileo wika mayani wanyota watawa mizi nchongo hiyo Nchongo tini la dhantino kaipara au nyongo tini kaipara tawa maizi nchongo hini Kwa shao Nisijibu Asante sababu Narziyeba Serenga mbasa narziyeba ni Nswambi handani Wami taparuka mkutuzi Taparuka mdukuzi Iwa ntupia ni shomba taparuka mdukuzi Wizimba jandia kwa ushaidi sondo vani Kwa ashoto Rika bushini ruwana na ukutuzi tarija vani Wakati rajavani relewa rajafanya shambasho bani bani kojeka collectif des jeunes cadres en joanne ni collectif des jeunes cadres en joanne hiyo diaima ya wana no kutuzi house tarabu ile resultat de man ambi bani tsono nyingi jeri karakara ima mashabadi wanzuani katuka bani watu wakana kutuzi kawari elewa rikaba vunhao Ridungana na wao atarwasi na rumasulula twa ifailo. Senego shaba au mbani. Ha hutsa wazini zisiregeye. Nsaha madhamana wa watu wa ortese wafanye mwahaunu jisetevria mwahaunu. Waenyese ukutuzi vahanu alawa. Atarawasi lusula twa ifala tulwa mwono na rais azali na abedi hunu nzuwani. Donk, nsana bie watu kufuwa kumo rimba. Zunazienshi, harumu ona tangu, harumu kutuzi, harumu lukuzi. Haa, zinchi ya uhara. Wa wafanya zi pankarte. Anavan anjouan. Basi nitu dono kutu sa marungolo. Soma madina wani piyo tene sume piya.
Di wa wa wo. En avant en juin en avant une soirée rien d'ennemi. Tu nous en avant en juin. Hein? Donc yo ma ja lo jabu lao. Wasu wasu wa rendra wo. Hein? Leo. Aba tsper redon si kibarara. Tatel. Wa mtsa paruria hujadiliana na mtu hafaida yansi. Ne kama jadiliana ya shilinroni titu yafanya. Na kama jadiliana opua ya otovana adabu titu yafanya. Wamta ka ortesi na mnakorongwa titu sina mrongwa maradio. Ta profite ortesi wa murongwa. Wanyu ujamja munpara na zira deux anyu. Mumtsa masala mujibu. Leo tibua mlongo na mje fanye debat. Na mje mfanye debat sikali na opposition. Namje mfanye debat syndicat na mfufra namje. Wale redaktora shifulubani mwananyangu Shamsuddin. Watu wa hija. Wambiri wala debat ya namje mfanye debat. Sisi profite. Peut-être la belle condition de mon manbazovan Leo, ça part aux Denis Choukouriao, on se voit un manbazo, à offrir des baïnes, madame Mbassa la climatisée, tiens, vani, kawasi lawa, islawazi, a i hari. Maintenant, vous êtes rongoué. Oulana, ne 2021. Si fanyam pango, novembre. Si rongoan toi, warongoué 2021, wahar manzozi. Si li diwa, kiburi, kaburla ol timboa, ewami, wamis kunso fobadin so di, so fa, msin afiliche. Wao nyombe, wao kwa soma, oja u, oja. Vozuzi, wala ama na mustaharabu, entini. Metre fahani, amba kamlishi msihadi wa Komori. 2021, la havine kwa sharia. Rende harumazi vote rishindwa. Mjia mshemeleza mna 2020, kamsiba mbabanyise wanzo, nimi kafasi 2021. Ya havi. Yani 2021, referansi ya sharia, yishivi, indi mana wapu. Watuka vote. Biti ni 2021. Wolemba Mahamuzwa Salma Fude Rangoa, Mrisifu, Mbeja, Msovadabu, Arangoa 2021, car voici 2021. Voilà voté Komori, Tizaura ici, Tizau député, Tizau mera. Sauf que Syria Mouizimou. Marakarajitosha, Mouizimou de Mounio Sir. La Sessinia Mouizimou, a Syria voté 2021. 2021, il y a des Maha, Yentini, Yamirele, Yentiatu, Yentiatuin. Donc, on a mis le Nanji Pangao. Na avu ni sira ma journaliste pia. Wa orte selke wa moja. Ajur, kena barna maj. Wa ulasa mjo kena mipango. Na rizirungo wa ulasa unene haya. Wa mpango ulasa manuflevani. Awu shora de livi. Ini kese nene shora de livi. Yo mipango. Diru ya rungo ulasa manifanyule. Ili wa Komori. Wa ili ya mazira tezatu. Wa rungowe. Ala hala kavwasi mtu aluju maisharia. Ata uraisi wa idawula ni kasa ujuma sharia. Mtasha wale maamutusa ni mafundene nai. Unruo ntuwa zinguo. Unruo fanyakatha, unruo fanyakatha. Na mkia thirizie babo. Mana huzina hango humwiso mtu zina nai. Wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.